Karibu kwenye sehemu ya mwisho ya video hii ya mpango kilimo katika mnyororo wa thamani wa ufugaji wa kuku, ambapo tutaendelea kuangalia shughuli maalum za ufugaji wa kuku pamoja na kuandaa kalenda ya biashara ya ufugaji wa kuku. Na mwisho tutatazama fursa nyingine za kilimo biashara katika mnyororo wa thamani wa ufugaji wa kuku. Karibu Noa Ubongo. Sasa banda lako lipo tayari na ni muda wa kwenda kununua vifaranga. Jamani, ndio muda wa kushangilia huu. Mambo ndio yanaanza kujipa. Kwa kuwa ndio unaanza, vifaranga 100 vinaweza kutosha kuanzisha biashara. Lakini hakikisha kuwa banda lako lina nafasi ya kuwatosha. Pia sio mbaya kuanza na vifaranga wachache zaidi, inaweza kuwa jambo la busara. Wakati unanunua vifaranga vyako, hakikisha unanunua kwa muuzaji anayeaminika ili upate vifaranga wenye afya nzuri ambao watakupa matunda mazuri mwishoni. Na mara tu baada ya kununua vifaranga wako, wahifadhi kwenye joto la kutosha. Hii ni kwa sababu vifaranga wa chini ya wiki moja wanahitaji joto wakati wote. Hivyo hakikisha kuna joto la kutosha bandani kwa kushusha balbu karibu na vifaranga wako, au kama unatumia jiko la mkaa kwa kufunika madirisha na mkeka au matambara ili kuhifadhi joto la kutosha ndani ya banda. Vaa nguo zako za kuhudumia kuku. Naweka maji safi yaliyochanganywa na glukozi na mchanganyiko wa vitamini kwenye vyombo vya maji, kisha wanyweshe vifaranga wako. Baada ya muda utaona wameanza kujifunza kunywa wenyewe na kuzoea hali hiyo. Kisha wape vifaranga wako chakula cha kuanzia kilichochanganywa na dawa chenye virutubisho vya protini, mafuta, madini na vitamini za kutosha ili vifaranga wako wakue vizuri. Unaweza kuongea na afisa ugani au wajasiriamali wengine wanaofuga kuku kupata ushauri kuhusu chakula kizuri cha kuku. Usisahau kuwapa vifaranga wako chanjo katika siku yao ya 3 na urudie tena wakiwa na siku 7. Kwa wiki ya kwanza pia vifaranga watakuwa wanalalala sana, lakini usihofu. Ni kawaida kwa vifaranga wachanga. Vifaranga pia watakuwa walaini, hivyo washike kwa uangalifu. Wiki ya pili manyoya ya vifaranga yataongezeka na watakuwa wameongezeka ukubwa. Punguza joto bandani kwa kupandisha balbu inchi kadhaa au kupunguza mkaa kwenye jiko lako kama unatumia jiko la mkaa. Wape tena kuku wako chanjo katika siku ya 14 na endelea kuwafuatilia kwa makini kuweza kugundua dalili zozote za awali za magonjwa kama vile kuzubaa, kunyonyoka manyoya, kukosa hamu ya kula, kujitenga na kundi na kutoa kinyesi cha majimaji, pamoja na hali nyingine yoyote inayotia mashaka kwa afya yao. Ukigundua dalili yoyote, watenge kuku wagonjwa kwenye kile chumba ambacho ulijenga kwa ajili ya kuku wagonjwa na ongea na daktari wa mifugo aweze kuwatibia. Usipotezee. Endelea kuwapa vifaranga chakula na maji ya kutosha wakati wote ili wale na kunywa wakati wowote wanapojisikia. Pia, sio mbaya ukianza kuzoeana na vifaranga wako. Unaweza kufurahia yani. Hakikisha tu ukiwa nao uwe umevaa nguo za kujikinga na bakteria na vijidudu vingine. Wiki ya 3 ni kipindi kizuri sana. Kuku wako watakuwa wananawiri zaidi na kuendelea kujaa manyoya. Hivyo anza kuwapatia chakula cha kukuzia na angalia chakula kisichanganyike na kinyesi na majimaji. Pia ni wakati wa kuzima taa au kuondoa jiko bandani. Ongeza matandiko au yabadilishe kadri utakavyoona inahitajika, na wape tena chanjo kwenye siku ya 21 kuendelea kuwalinda na magonjwa, na muite daktari wa wanyama kutibu kuku wote utakaokuwa wagonjwa. Huu ni wakati muhimu kuanza kutangaza biashara yako, kukamata wateja mapema. Kufanya hivi ni muhimu kwa sababu kuku wanavyoendelea kukaa bandani ndivyo inavyoendelea kugharimu hela nyingi kuwahudumia. Unaweza kuanza kuwauza kuku hao kuanzia wiki ya 4. Wape chakula maalum cha kumalizia na badilisha maji na chakula chao kila siku au zaidi kadri itakavyohitajika. Kumbuka tena kuwapa chanjo kuku katika siku ya 28 na endelea kuwa makini na afya na maendeleo ya kuku, hasa kipindi hiki cha mwisho ambapo ndio karibu wataingia sokoni. Hakikisha banda ni safi muda wote na unaendelea kunyunyuzia dawa ya kuua wadudu. Katika wiki ya 4 kuku wako watakuwa wamefikia kiwango cha kuingia sokoni. Wakati kuku wako wanakamilisha wiki yao ya 4, ni muda muafaka kama una pesa ya ziada kwenda kununua awamu ya 2 ya vifaranga. Kwa kufanya hivi, utaweza kuhakikisha una kipato endelevu. Hakikisha tu una nafasi ya kutosha katika eneo lako kuwatunza vifaranga hao wapya pamoja na kuku unaotarajia kuwauza. Baadhi ya kuku wa nyama huanza kuuzwa katika wiki hii ya 4, lakini unaweza kusubiri hadi wiki ya 5 ili kuhakikisha wana uzito wa japo kilo 1
au kilo 1.5, ambacho ndio kiwango cha uzito wa soko la kuku wa nyama ambacho wateja wako watahitaji kukiona. Nje ya hapo itaathiri mauzo yako na hutaweza kuwa na mapato mazuri. Sawa jamani? Katika wiki ya 5 hadi ya 6 utakuwa tayari na kuku waliokuwa kikamilifu. Endelea kuwakinga kuku wako dhidi ya wadudu na magonjwa. Pia safisha na nyunyuzia dawa kwenye banda kwa ajili ya kuanza mzunguko mpya wa vifaranga wako wapya uliowanunua. Kwa kuwa utakuwa tayari umeshaandaa wateja wako, na ninaamini utakuwa umeshafanya hivyo, unaweza sasa kuwauzia wateja wako hao kuku wazima, au kama watahitaji utawachinjia na kuwasafishia kabisa. Si unajua tena mteja mfalme. Na kutoka hapo utaanza kufurahia matunda ya kazi yako. Hongera sana ndugu yangu kwa kupambana. Haya, sasa kabla hatujamaliza sehemu ya mwisho ya video hii, hebu kwa haraka tu tupangilie shughuli hizi kwenye kalenda ya biashara. Hii itakuwa kama kunywa maji, kwani tumeshafanya zoezi hili mara kadhaa sasa. Si unakumbuka Lakini tutarudia kwa sababu mazoezi hujenga ujuzi. Tutarudi kwenye kalenda yetu ya ukuaji wa kuku na kuongezea taarifa kadhaa. Kwanza tutaongeza chumba chini ya kalenda hiyo. Andika kichwa cha habari shughuli, na kwa safu zinazofuata orodhesha shughuli zote za ufugaji wa kuku wa nyama tulizotoka kuziongelea, ukizipangilia chini ya kila hatua ya ukuaji wa kuku. Baada ya kujaza taarifa zote, utakuwa tayari na mpango wako wa biashara ya kufuga kuku wa nyama. Unaweza kuonekana kama hivi. Na hii wajasiriamali wenzangu inatufikisha katika sehemu ya mwisho wa video hii, kuangalia fursa nyingine za kilimo biashara zilizopo katika mnyororo wa thamani wa ufugaji kuku wa nyama ama broiler. Tutaanza kwa kuangalia mnyororo wa thamani wa biashara hii ya kuku wa nyama. Kama umekuwa ukitufuatilia tangu mwanzo wa mfululizo huu, utakumbuka kuwa tulijifunza mnyororo wa thamani wa biashara ya kuku kwenye video ya pili, wakati tulipozungumzia namna ya kuanzisha wazo zuri la biashara kwa kuangalia minyororo ya thamani. Hivyo, hii itakuwa ni marudio tu. Tutaanza na hatua ya usambazaji wa pembejeo. Hapa kuna fursa kwa wafanyabiashara wa zana za kilimo wanaotengeneza vyakula vya kuku na wale wanaotoa huduma zinazohitajika kwenye ufugaji wa kuku, kama vile vyombo vya kulishia na kutengeneza mabanda ya kuku, ambapo vyote hivyo vinasambazwa kwa wazalishaji wa mwanzo au wajasiriamali kilimo wanaofuga kuku kwenye hatua ya ukuzaji au uzalishaji. Baada ya kuku wako kukua, hatua ya usindikaji hutoa fursa kwa wasindikaji pamoja na watayarishaji ambao huchinja, kuandaa na kukatakata kuku, na hatimaye hatua ya upakiaji wa kuku hao kwenye mifuko. Mwisho, kuku waliopakiwa huenda kwa wafanyabiashara ambapo kuna fursa za kutosha, kwa mfano masokoni, migahawa, mahoteli na sehemu nyingine ambapo kuku humfikia mlaji au mtumiaji wa mwisho. Kwenye hatua zote hizi, usafirishaji ni kiungo muhimu ambacho kinawezesha zana na vifaa vya uzalishaji na bidhaa zinazozalishwa ziweze kusambazwa na kumfikia mtumiaji wa mwisho. Je, hicho sio kitu cha kufurahisha? Fursa zote hizi kwenye mnyororo mmoja tu wa thamani. Na hiyo ilikuwa baadhi tu ya mifano. Hebu sasa tupate kusikia kutoka kwa wajasiriamali wenzetu wanaofuga kuku, tujifunze namna wanavyopangilia shughuli zao na wao ili tuweze kufaidika na hayo. Fursa ninayoipata ukiachia kuuza hawa kuku, pia nauza mbolea ya kuku. Mbolea ya kuku nauza, pia mbolea hiyo hiyo pia mimi mwenyewe nalimia. Nalima mboga, pia nauza hiyo mboga. Pia kuna baadhi ya wabunifu fulani wanatengeneza yale mahelp me, yale wanovaa kina dada, yanatiwa yale manyoya ya kuku. Kwa hiyo pia hiyo fursa nimeipata ya kuyakusanya yale manyoya ya kuku na kuwauzia wale ambao wanatengeneza na yatia katika mifuko hivi fulani. Ushauri wangu kwa vijana, napenda kuambia kazi zipo za kufanya. Wewe mwenyewe ukijiajiri unaingiza zaidi wewe mwenyewe kuliko kutumwa na mtu fulani au kutegemea serikali. Ukiangalia kwa makini, ukichunguza kwa makini, utagundua kuna fursa nyingine nyingi tu zinakusubiri uzifanyie kazi. Unaweza kufikiri ziko wapi? Hebu jaribu kuziandika. Share na sisi kwenye sehemu ya maoni baada ya kumaliza,
ainisha na kalenda ya ukuaji wa kuku wa nyama, na mwisho utatengeneza kalenda yako ya biashara. Kumbuka, fursa yoyote utakayoifikiria ndani ya mnyororo huu wa thamani, kalenda yako ya ukuaji wa kuku itakusaidia kupangilia shughuli zako. Na mwisho, ujuzi huo utakusaidia kufanya mpango wa ufugaji wa kuku kwa uhakika zaidi na kwa namna ambayo itakupa faida. Sasa, hebu tupitie tena kile tulichojifunza. Huu hapa ni muhtasari wa somo letu la leo. Tumeona kuwa ufugaji wa kuku ni shughuli ambayo hufanyika sana Tanzania na ni yenye faida nyingi, ikiwa ni pamoja na kutumika kama kitoweo na kuwa chanzo cha kujipatia kipato. Ufugaji wa kuku nchini Tanzania ni shughuli inayopendelewa na wafanyabiashara kilimo wengi mijini na vijijini. Sio tu kwa sababu kuku wana soko kubwa, ila pia ni kwa vile biashara hiyo inasaidia kupata pesa kwa haraka, ina soko la uhakika na haihitaji kuwa na mtaji mkubwa wa kuendesha. Tumesema pia, wakati unaandaa mpango wako wa biashara ya ufugaji kuku, uchaguzi wa aina sahihi ya kuku, mfumo sahihi wa ufugaji wa kuku na kuelewa kalenda ya biashara ya ufugaji kuku, zote hizi ni hatua muhimu sana. Pia tumeona shughuli tofauti na muhimu katika ufugaji wa kuku wa kisasa wa nyama ama broiler. Baada ya hapo, tukaziainisha shughuli hizo kwenye kalenda ya ufugaji wa kuku wa nyama ili kumalizia zoezi la kuandaa mpango wa kilimo biashara. Na mwisho kabisa, tumeangalia fursa za biashara zilizopo kwenye mnyororo wa thamani wa ufugaji kuku wa nyama ama broiler ambazo unaweza kuzifanya kama mbadala wa ufugaji wa kuku. Ni hayo tu kwa sasa, wajasiriamali kilimo wenzangu. Kwenye video zinazofuata tutakuonyesha namna ya kutathmini wazo lako la biashara kwa kutumia mpango wako wa kilimo biashara, kuchunguza rasilimali zako, mtaji wa kuanzia na uwezo wa biashara yako kutengenezea faida ili kujua kama wazo lako la biashara linafaa kufanyia kazi au la. Kama utahitaji kupitia tena jedwali lolote katika yale tuliyojadili, unaweza kupakua kwa kubonyeza link inayoonekana hapo chini. Kumbuka kushare video hii na marafiki na familia na watu wengine wote ambao hawajaweza kutazama video hii na kutuachia maoni yako. Asante kwa kuwa nami hadi mwisho wa video hii. Hadi wakati mwingine, naitwa Zuhura Seng'enge. Endelea kutizama video zetu zilizopita na zinazofuata. Video hii ya Noa Ubongo imeletwa kwako na mradi wa Feed the Future Tanzania, inua vijana, kwa udhamini wa shirika la maendeleo la watu wa Marekani.